بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه، المثنين له، القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru al-Haq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, tukiendelea na kipindi chetu ama silsila yetu hii ya wanyama katika al-Qur'an al-Karim, biidhnillah katika kipindi hichi tutamuelezea nyama anayejulikana kama safinatu sahra, kama meli ama jahazi la kwenye jangwa, mnyama ambaye kwamba amesaidia sana mwanadamu katika mambo mingi, haswa katika safari zake, mnyama ambaye kwamba amekuwa na mafungamano makubwa na wanadamu, naye si mwingine ni yule ambaye kwamba ametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul An'am aya ya 143, lakini vile vile katika suratul Ghashiya aya ya 17 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, hivi hawamtazami ngamia namna gani ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mnyama tutakayemzungumzia katika kipindi hichi ni ngamia. Ndugu mpenzi mtazamaji, ngamia katika Al-Qur'an al-Karim ametajwa katika sehemu mbalimbali. Ametajwa zaidi ya sehemu moja na ametajwa kwa majina mengi. Ametajwa kama ibil katika aya mbili, lakini vile vile ametajwa kama ba'ir katika aya mbili, lakini vile vile ametajwa kama jamal katika aya mbili, ametajwa kama al-budna katika aya moja, lakini vile vile ametajwa kama naqa katika aya saba. Ana majina mengi, usishangae kuona katika Al-Qur'an al-Karim anatajwa kwa majina haya manne matano. Ukiangalia, ukirudi katika lugha ya Kiarabu, utapata ngamia ana majina takriban 1000 kama wanavyotaja maulama. Na usishangae kwa sababu lugha ya Kiarabu ni lugha ghania, ni lugha iloshiba, ni lugha tajiri ambayo kwamba maneno yake yanakaribia milioni 6 kama wanavyosema maulama, na wengine wameyapitisha hapo. Ni lugha ambayo kwamba imeshiba, unaweza kupata kitu kimoja kina majina zaidi ya 10. Na huyu ngamia ana majina mingi sana ambayo kwamba maulama wanatuambia yanakaribia majina 1000. Kwa hivyo ametajwa katika Al-Qur'an Karim kama tulivyosema kwa jina la naqa, ametajwa kwa jina la ba'ir, ametajwa kwa jina la jamal, lakini na vile vile ametajwa kwa jina la ibil na vile vile kwa jina la al-budn. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha utendakazi wake kwa katika mnyama kama huyu. Na ndio maana Subhanahu wa Ta'ala akatukhutubia akatuambia afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, hivi hawamtazami ngamia namna gani ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hawezi kututaka sisi kutazama kiumbe katika viumbe vyake isipokuwa kuna hikma kubwa ndani yake na utendakazi mkubwa ambao kwamba upo ndani yake. Kwa hivyo mnyama kama huyu ana mambo mengi ya kimaajabu kama tutakavyo na katika kipindi kama hichi. Mnyama kama huyu yasemekana uwepo wake ni wa siku nyingi, bali baadhi ya maulama wanatuambia alipatikana kabla ya kupatikana mwanadamu. Yupo kwa siku nyingi sana mnyama kama huyu ambaye kwamba anajulikana kama ngamia. Na mnyama kama huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa power katika mambo kadhaa ambayo kwamba si kawaida kwake yeye. Ukija kwa upande wa umbile, anaweza kuvumilia kiu kwa muda mwingi sana, na anaweza kunywa kwa pamoja takriban lita 18 ama 17 kama wanavyotaja maulama, na anaweza kwenda masafa ya mbali. Sura yake ama speed yake anakwenda kilomita 65 kwa saa moja, na anaweza kukata kilomita 448 kwa muda wa siku tatu.
yani pamoja na kupumzika. Kwa hivyo ni mnyama ambaye kwamba anasaidia sana katika safari za mbali, na si kuenda peke yake bali anaweza kukubebea katika kuenda huko katika safari kilo 200 mpaka 300 anazibeba katika mgongo wake, na ndio maana walikuwa wakimtumia zamani kwa wingi katika safari zao za kibiashara ama za kwenda katika vita ama safari yoyote ile ambayo kwamba itahitajia mtu kubeba mizigo juu yake kama safari ya kwenda katika ibada ya haji. Kwa hivyo ni mnyama ambaye kwamba anaweza kubeba kilo 200 mpaka 300 katika safari, na vile vile ni mnyama ambaye kwamba umri wake anaishi kati ya miaka 30 mpaka 40 kama wanavyosema maulama. Anakuwa na umri mrefu kushinda ng'ombe. Mnyama kama huyu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika umbile lake amemuumba mnyama kama huyu, ana nyusi nyingi katika macho yake, nyusi nyingi, na kuna tabaka mbili, level mbili haswa, na kama wanavyotuambia maulama ni kwa sababu ili kukija vumbi kali la katika sahara la mchanga lisiwe litamsumbua katika kuingia katika macho yake. Kwa hivyo nyusi kama zile zinakuwa zinamsaidia katika kuhami macho yake mnyama kama huyu. Lakini vile vile ukimwangalia katika masikio yake utaona pia yako kwa namna hiyo hiyo, ili yasiingie lile vumbi ama mchanga katika masikio yake. Yani ameumbwa haswa kwa jau ambayo kwamba ya sahara, jau ambayo kwamba ni ya jangwa, ambayo kwamba haiwezi kumdhuru mnyama kama huyu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa vitu vikubwa vikubwa. Na ukija ukitazama kwa mfano katika hasatu sham, katika kunusa kwake, ana power kubwa katika kunusa. Wanasema maulama anaweza kusikia harufu ya ngamia wenzake kwa umbali wa kilomita 11. Anasikia harufu ya ngamia wenzake kwa umbali wa kilomita 11, namna alivyokuwa na hasa ya sham, alivyokuwa ni mkali katika kunusa. Lakini vile vile ana dhakira nzuri, ana memory ambayo kwamba ni nzuri sana, hasahau haraka. Na hata yule anayemchunga ikiwa atapata safari ama atakwenda mbali kisha akarudi baada ya mwaka miwili, yani baada ya muda mrefu, bado atakuwa anamkumbuka kwa sababu memory yake ni nzuri sana. Na katika mambo ya kimaajabu, wanatuambia maulama kuwa nyama kama huyu hapendi kuonekana uchi wake, ama hapendi kuonekana akifanya lile tendo la jimai. Na ukifanya khid'a, kwa mfano ukawa unamfuatilia ili umuone kisha akakushtukizia ama akakuona kuwa unamtazama, basi hatofurahi mpaka akulipe kisasi. Atakuandama mpaka akulipe kisasi, kwa sababu hapendi yeye, ana ghera kubwa sana, ana wivu mkubwa sana, hapendi mtu amuone katika hali kama hiyo, akiwa katika tendo kama hilo. Kwa hivyo ni mnyama ambaye kwamba ana ghera kubwa, ni mnyama ambaye kwamba ana dhaka, ni mnyama ambaye kwamba ana memory kali ya kuhifadhi. Na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama amemtaja vile vile katika ahadithi zake, kama alivyotajwa katika Qur'ani. Ukirudi katika as-sunna, vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallama amemtaja mnyama kama huyu katika hadithi mbalimbali. Na katika hadithi zilizomtaja mnyama kama huyu ni hadithi ile ambayo kwamba imebainisha fadhila ya swala ya Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, yule atakayekuja katika sala kwanza, yani atakayekuja mapema kuhudhuria swala ya Ijumaa, fakaannama qarraba badana, nikana kwamba amekaribisha ama nikana kwamba ametoa sadaka ya badana ya ngamia. Na anayekuja mapema katika sala kwanza siku ya Ijumaa kwa ajili ya kuhudhuria salati Ijumaa, basi thawabu zake ni kama mtu ambaye kwamba amechinja ngamia akamtoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile yeye Rasulullah sallallahu alayhi wasallama alikuwa na ngamia wake ambaye kwamba akijulikana katika sera kama al-Qaswa, ngamia wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambaye alikuwa na mafungamano makubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambaye alikuwa na mahaba makubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na kama tunavyojua, Mtume sallallahu alaihi wasallama alipendwa na kila kitu, mpaka wanyama, mpaka mimea, mpaka mawe. Mtume asema, inni la a'rifu hajaran bi makkata kana yusallimu alayya inni la a'rifuhu al'an.
Asema mimi nalijua jiwe kule Maka lilikuwa likinitolea salamu, mimi nalijua mpaka sasa. Bali akisema Uhudun jabal, yuhibbuna wa nuhibbu. Uhud ni jabali, latupenda na tulipenda. Sasa ikiwa jabali, lampenda mtume. Jiwe lamsalimia. Mnyama usishangae ukiambiwa alikuwa anampenda bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama wanavyotuambia maulama al-qaswa hakuishi umri mrefu baada ya kufariki mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huzuni yake kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Huyu ndio yule aliingia naye Madina, ikawa kila mmoja ampigania ama atakaye ashukie kwake mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume akiwaambia da'uha fa innaha ma'mura, da'uha fa innaha ma'mura, mwacheni huyo anakwenda kwa amri ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, anajua wapi atakwenda kutulia. Kwa hivyo ametajwa mnyama kama huyu katika ahadithi nyingi za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Lakini tusisahau vile vile tukimzungumzia ngamia kuashiria masala muhimu ambayo kwamba mara nyingi yanatatiza watu. Utapata mara nyingi mtu anakuuliza, ya sheikh, vipi hukumu ya kutawadha baada ya kula nyama ya ngamia? Mtu anauliza, je, ukishakula nyama ya ngamia unatakikana utawadhe ama ni vipi? Naam, imekuja hadithi katika hadithi za bwana mtume sallallahu alaihi wasallama iliyosisitiza kutawadha baada ya kula nyama ya ngamia. Zipo. Lakini je, hadithi kama zile zinakusudia kuwa nyama ya ngamia inavunja udhu? Hapa masala yana khilafu kwa maulama. Kwa madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal anasema nyama ya ngamia inavunja udhu. Lakini kwa madhehebu ya al-Imam Abu Hanifa na al-Imam Malik na al-Imam Shafi na madhehebu ya wengi katika ulama wa umma ni kuwa nyama ya ngamia haivunji udhu. Taib, ikiwa nyama ya ngamia haivunji udhu, nini hikma ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama kutuambia kuwa tukila nyama ya ngamia tutawadhe? Maulama wanaeleza, wanasema kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha katika hadithi nyingine kuwa ngamia ameumbwa kutokana na shetani, yana anaumbile la shetani. Na nini maana yake? Ni kwa yuko moto, damu yake ni iko moto sana na nyama yake vile vile iko moto, kama vile shetani ameumbwa kutokamana na moto. Kwa hivyo unapokula ile nyama yake ukaingiza katika mwili wako, ni umoto ule umeingia katika mwili wako. Kwa hivyo unapendelewa ama inapendelewa utawadhe baada ya kula nyama ngamia, si kwa sababu imevunja udhu, bali ni kwa sababu ya kuburudisha ule umoto unaokuwa ndani ya mwili. Na ndo naona katika hadithi nyingine mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama akatuambia mtu akipatwa na hasira atawadhe. Kwa nini? Kwa sababu hasira tokamana na shaitani. Ukiwacha itakuchemsha damu, itakupelekea kufanya mambo ya makosa. Kwa hivyo hasira kama ile tokamana na shetani, na shetani tokamana na moto, na kinachozima moto siku zote ni maji. Tawadha ile ile ili ile hasira iwe itapungua ama itatulia. Na vile vile ukila nyama ya ngamia uwe utatawadha ili utulize na upoze umoto wa mnyama kama yule. Na nyama yake kwa hakika ina faida nyingi. Umetaja maulama, inasaidia katika takhsis, yani katika kupunguza mwili. Kwa wale ambao kwamba wataka kufanya regime ama diet, watumie nyama ya nyama kama huyu ambayo kwamba inasaidia katika kupunguza mwili. Lakini vile vile wanasema inasaidia katika kutibu maradhi ya moyo ama kumhami mtu kutokamana na kupata maradhi ya moyo, na ina faida nyingi ambazo kwamba hazina hisabu kwa hakika. Na vile vile maziwa yake yana fawaid nyingi ambazo kwamba wamezitaja maulama. Kwa hivyo mnyama huyu yeye mzima ni fawaid. Yeye mzima ni faida mnyama kama huyu kwa wale ambao kwamba watakuwa wanakula nyama yake na vile vile kunywa maziwa yake. Katika masomo muhimu ambayo kwamba tuyapata kwa mnyama kama huyu ni kuwa lile ambalo kwamba tumelitaja la ghaira. Na hili tunalisisitiza na tushalitaja zaidi ya mara moja na hatutachoka kulirudia. Kwa sababu tabia mbaya ambayo kwamba imeingia katika jamii zetu ambayo kwamba hairidhishi, wengi wamejipamba nayo, tabia ya diatha, tabia ya kukosa ghera. Mtu leo anamuanika mkewe katika mitandao ya kijamii ama anatoka naye bila kujali amevaa vipi ama amejipamba vipi, kila mmoja anamuona njiani, ama binti yake ama dadake, hana ghera na wao kabisa. Vipi tutakubali tushindwe na mnyama katika
ghera. Vipi sisi kama wanadamu tutakuwa tunawachilia madada zetu na wake zetu na banati zetu, wengine wanajiposti katika wenyewe katika mitandao ya kijamii, wengine wakunusu uchi na hatuna lolote ambalo kwamba sisi tunalisema, bali na wengine ni sisi wenyewe tutakwenda kuwanulia yale mavazi tuwaletee wavae, na tujifakhiri kuwa sisi ndo tumewanunulia, kisha wanatoka nje mafatin zao, sehemu zao za fitna zote zinaonekana, wala hatuna ghera kabisa. Inakuwaje ndugu zangu wapenzi watazamaji tukubali kushindwa na mnyama katika ghera? Lakini vile vile kama vile tumepata somo hilo, na somo lingine ambalo kwamba tutatakana tulipate ni umoto wa mnyama kama huyu. Umoto wa mnyama kama huyu sisi tutahadhari. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuja bwana akamwambia Rasulullah ausini, mtume akamwambia la taghdhab, usikasirike. Yule bwana amwambia ausini ya Rasulullah, nipe wasia ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume amwambia tena la taghdhab, usikasirike. Anarudia mara tatu, ya Rasulullah ausini, ya Rasulullah nipe usia. Mtume amwambia la taghdhab, usikasirike. Paka mwisho anamwambia la taghdhab wala kal janna, usikasirike, utapata pepo ukiwa hukasirika. Kwa nini? Kwa sababu ukikasirika mara nyingi itafuatia kupiga, itafuatia kutukana, itafuatia kumwagikaji damu ama kuua, yani shari nyingi zinakuja baada ya hasira. Lakini ikiwa utawacha hasira, basi utaweza kuimiliki nafsi yako na kuidhibiti na kutofanya makosa, na utafikia kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na sisi pia umoto ambao kwamba unakuwa ndani yetu, tusimpe sheitani akawa atatupatiliza katika kutichemsha damu yetu na kutufikisha katika kufanya maasi, kwa sababu sheitani ashajua hatuwezi sisi kumuabudu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake sahihi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari anatuambia inna ash-shaytana ya'isa an ya'budahu al-musalluna fi jazirati al-Arab, hakika shaytani ashakata tamaa kuabudiwa na musallun, na anajua waislamu hawezi kumwabudu kwa sababu washamjua yeye ni nani. Kwa hivyo ashakata tamaa, lakini silaha aliyobakia nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema walakin fitahrishi bainahum, siasa ama silaha aliyobakia nayo shaytani ya kuwapoteza umma ni at-tahrish, kuchochea, kutia maneno na fitna, ampandishe huyu na ampandishe na yule, atie maneno huku na kule, damu zichemke, watu wapande hasira, waanze kupigana, waanze kumwaga damu, waanze kumalizana na kuuana. Hilo ndilo alobaki nalo sheitani. Kwa hivyo maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatubainishia kwa hiyo ni moja katika silaha zake kubwa, tuchunge naye, tuache nini? Tuache hasira. Hilo ni somo ambalo kwamba tutatakana tulipate katika mnyama kama huyu. Kwa hivyo unapokula nyama yake tawadha, ili uburudishe ule moto, na ili uhakikishe kuwa kula nyama ya ngamia inatia moto katika mwili wa mwanadamu. Angalia mara nyingi wanaoishi katika ubeduini, wale ambao kwamba wanaishi na ngamia, wale ambao kwamba wanakula nyama ya ngamia kwa wingi, utaona namna gani wana harara, utaona namna gani wana jafa. Aljafau fi ahli al-ibil, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ile nyoyo ngumu inapatikana kwa wale wenye kuchunga ngamia, kwa sababu wanakula sana nyama yake, hawatawadhi, alafu ile athari inaingia katika miili yao, wanakuwa na nyoyo ngumu. Kwa hivyo kutawadha kwa kula nyama ya ngamia, naam, yatakikana kwa sababu ya kuburudisha mwili, lakini sio kuwa kula nyama ya ngamia kumevunja udhu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kumtazama mnyama kama huu na kumsoma zaidi, kama alivyoamrisha yeye mwenyewe, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, ili tupate kujua utendakazi wake na utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu kama huu. Innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. والحمد لله رب العالمين. القرآن زي ما دلنا على سكة نور وسعادة، وصل لنا قصص الحياة.